Jukumu la serikali ya ugatuzi katika sekta ya elimu ni mbili. Ya kwanza ni elimu ya ECD. Ya pili ni elimu ya utaalamu, yani vocational training. Lakini tukiwa katika ECD, mjue hivi. We have 1,468 ECD centers. Tuko na watoto 1,057 ambao wako katika shule za ECD. Na hiyo tu ni 50% ya wale watoto ambao wanatakiwa wawe ndani ya ECD. Ni kumaanisha kuna watoto wengine 1,057 wamekaa nyumbani bila nafasi ya kuenda kwa ECD, bila nafasi ya kupata elimu bora bila malipo. Katika serikali yetu tumepanga ya kwamba tutaongeza classes za ECD, tutaajiri walimu wengine 2,000 ili enrollment rate iende to 100% from the current 50%. Na ni kumaanisha watoto ambao wamekaa nyumbani bila elimu yoyote watapata nafasi, na wazazi watapata nafasi ya kutuma watoto wao kwa shule ya umma kupata elimu bora bila malipo.